Kutoka pale tuangalie mafamba. Mafamba ni unajua pia yeye ni mkule. Na huyu ni mwanasheria ambaye anawakilisha serikali. Na anahusika na kutoweka. Anahusika na kutoweka kule kwa majadala. Majalada na nyaraka za ufisadi. Na pia yeye ndiye anatumiwa kupoteza ile kesi ya Matango. Tusome kuhusu Mafamba ukurasa 93 kwanza kabla tujaendelea. 93 Mafamba haya ya pili 93. Waidha, ndiye aliyehusika na kutoweshwa kwa majadala na nyaraka muhimu zilizohusu kesi za ufisadi. Siku ya kuzikwa, kusikilizwa samani. Siku ya kusikilizwa kwa kesi ya wenyeji wa Matango ilifika. Mahakama ilisaji watu, si matajiri, si maskini. Waliingia Sagilu na Mafamba. Taharuki ikatanda, watu wakapiga vidogo huku wengine wakisalia kujikohoza tu. Baadhi yao walifahamu uhodari wa Mafamba katika kesi. Aliogopwa hata na wale ambao hawakukumbana naye mahakamani. Alikuwa mrefu kama komazi, mwenye mashauri aliyofunikwa mdomo wote wa juu. Anaitembea kwa madaha, huku kichwa amekiinamisha upande mmoja. Haieleweki na kutokana na maumivu ya kusoma majadala mengi ya kesi za watu au ni maringo ya kuzisoma tu. Ilikuwa nadra sana kumwona mtu huyo akicheka. Hata meno yake si rahisi kuyaona, pengine mpaka pale alipozungumza tu. Aliogopwa hata na walinda usalama. Hakimu aliingia kwa heshima pamoja na makarani wake. Kesi ikaanza mara moja. Mafamba alikuwa na majadala mengi sana mbele yake. Haya yaliwatia wengine hofu, hasa Waketwa. Hao walijua vitimbi vya Mafamba katika kutetea kesi. Mafamba alifika mbele akiwa na jalada moja tu mkononi. Baadhi ya Waketwa waliokuwa mle waliingiwa na waaka. Wengine walikuna ilali, wengine wakajinamia kumwomba Mungu wao. Mangwasha aliwatazama wenyeji hao wa Matango, akaona nyuso zilizokata tamaa. Nyuso hizo zilitangaza wazi ukosefu wa matumaini. Walisubiri tu kesi ya mwenyewe wakatafute mahali pa kwenda. Tayari walikuwa wamejikatia hukumu wao wenyewe. Mama ndiye aliyekuwa wa kwanza kuzungumza. Alitoa historia ndefu ya Matango. Alieleza namna ambavyo wenyeji walipata vyeti kushi vya kumiliki ardhi. Alipotamka haya, watu hawakuweza kujizuia. Walitoa kelele zisizozimwa kwa virungu vya hakimu. Alieleza kwamba serikali inataka kujenga soko kubwa ili raia wasichukue biashara zao barabarani. Alisema mengi ambayo watu walidhani yangemwaminisha hakimu. Kila alipotoa kauli zilizodhaniwa kuwa na mashiko, hakimu alitikisa kichwa, ishara ya kukubali.
kuwasononesha Waketwa. Ilipofika wakati wa mwamba kutoa ushahidi, alisimama kidete akaanza kupasua barika. Watu walisalia vinywa wazi. Mafamba alijaribu mara kadhaa kumkata Halima ili achangie, lakini hakimu akamkubalia. Mwamba akaanza kutoa zile stakabadhi zilizoonyesha kwamba sehemu hiyo ya ardhi haikuwa ya serikali. Alitamka hadharani majina ya wamiliki haramu wa ardhi hiyo. Walikuwa Kinazia na Boshu. Akatoa ramani ya kile walichokusudia kujenga. Tafrani ilishamiri. Watu wakaanza kupiga kelele kutokana na ufichuzi ule. Hakimu akawa na kibarua kigumu cha kunyamazisha ule umati. Sagilu alisalia kujikunakuna kichwa faraji pasipowasha. Alikuwa akinong'oneza na askari polisi huku wote wakitikisa kichwa. Hakimu alikagua ushahidi huo na kukubali. Mafamba alipewa nakala za stakabadhi hizo. Baada ya kujikagua, alinyamaza chini. Mama alikamilisha kutoa ushahidi wake. Akasubiri uamuzi wa hakimu. Vizuri. Kwa hivyo Mafamba, umeona pale Mafamba ni fisadi kwa sababu yeye anafunika maovu yote ambayo yametendwa na wale viongozi. Pia tunaona yeye ni mjanja kwa sababu tunaona anatumiwa kufumbua mafumbo ambayo hayakuweza kuteguliwa na yeyote, na hata tunaambiwa kuwa aliogopwa na wengi kwa sababu ya ule ujanja wake. Tunaona pia ni mwenye maringo, si tunaambiwa anatembea kwa madaha. Unaweza kupata sifa nyingi pale kuhusu Mafamba.